Nigeria imeonyeshwa kuridhishwa na utendaji kazi wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kauli hiyo imetolewa na balozi wa Nigeria nchini, Mheshimiwa Hamisu Omar Takamawa, alipokuwa akimuaga naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku, katika ofisi ndogo za wizara baada ya kumaliza muda wake wa uwakilishi nchini. Balozi Takamawa ameipongeza serikali ya Tanzania kwa jitihada zake za kuboresha sera ya mambo ya nje pamoja na kuanzisha tume ya kuboresha haki ya jinai nchini. Akiwa anazungumza balozi mwenyewe, naipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli imefanya mambo ambayo nadhani mataifa mengine tunapaswa kuiga, hususan masuala ya kuboresha haki jinai. Hili ni jambo kubwa na jema ambalo taifa lolote lile linapaswa kuiga, mfano huo hapa Tanzania. Maneno hayo alisema balozi Takamawa. Kuhusu sera ya mambo ya nje, balozi Takamawa amesema kuwa kuboreshwa kwa sera hiyo kunatoa mwanga wa kuimarisha utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Pia kuongeza wigo wa biashara za kimataifa, kuvutia uwekezaji wa mitaji na teknolojia kutoka nje katika sekta za kijamii na kiuchumi. Pamoja na mambo mengine, balozi Takamawa ameishukuru Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na serikali kwa ujumla kwa ushirikiano iliyompatia wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yake hapa nchini. Kwa upande wake, balozi Mbaruku amesema kuwa uhusiano wa Tanzania na Nigeria ni matunda yaliyojengwa kwa misingi imara ya viongozi wa mataifa haya mawili, yani hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Dr. Nnamdi Azikiwe, ambao umedumu kwa takribani miaka 60. Kadhalika, balozi Mbaruku alimpongeza balozi Takamawa kwa kuimarisha msingi ya ushirikiano wa Nigeria na Tanzania wakati wa uwakilishi wake hapa nchini, ambapo katika kipindi chake uhusiano uliimarika katika sekta mbalimbali, hususan elimu, biashara na uwekezaji. Tanzania na Nigeria zimekuwa na ushirikiano mzuri kibiashara, na wewe ni shahidi wa hilo, ambapo benki ya United Bank of Africa kutoka Nigeria imewekeza nchini. Kadhalika, kiwanda cha kuzalisha simenti cha Dangote pia kimewekeza Tanzania na kutoa ajira. Huu ni ushindi tosha kuwa ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Nigeria ni imara. Maneno hayo alizungumza balozi Mbaruku. Naamini kuwa ukiwa nchini Nigeria utakuwa balozi mwema wa Tanzania, na kutakia kila laheri katika utumishi wako, amezungumza hivyo balozi Mbaruku. Katika kipindi chako umewakilisha vyema Australia na kuonesha mafanikio makubwa ambayo yamefikiwa katika Tanzania na Australia. Tanzania na Nigeria zimekuwa zikishirikiana katika sekta za elimu, utalii pamoja na biashara na uwekezaji. Mimi ni Steven Kamil Chua na hii ni Media Tanzania.